kuhamia. Sema Bwana Yesu, kuna mtu aliniweka kwa nyungu, wakaweka pesa zangu, wakaweka maisha yangu. Siku ya leo, kila madhabahu ya manyungu, madhabahu za manyungu, leo nikivunja. Aliyenipeleka anaenda futi sita, anaenda futi sita, anaenda futi sita. Inua nyungu yako, inua nyungu. Ramaza katara babuzai. Nimeita washari wote, nimeita waganga wote, nimeita waganguzi wote. Madhabahu zenu zote tunaziweka kwa hii Mungu, tunaziweka hapa. Wagaio wameshikwa huko, wameshikwa, wameshikwa. Wale waliowekwa huko, kuja ulalishe hapa, kuja ulalishe hapa, ulalishe hapa. Angalia, sema madhabahu, madhabahu ya Mungu. Angalia, angalia pia wameshikwa. Kila madhabahu ya manyungu saina pasuka, saina pasuka, saina pasuka, saina pasuka. Kuja mara ya kwanza, kuja mara ya pili, kuja mara ya tatu, kuja mara ya nne, kuja mara ya tano, kuja mara ya sita, kuja mara ya saba. Angalia huko, angalia huko, wameshikwa. Nitazama kwa kwa nyumbani, nimekukaribisha hapa ni Mountain of God. Ni mlima wa Bwana hapa Embu. Ukifika Embu, tuko hapa mahali kunaitwa Shauri. Ukitokezea pale kwa stage, lakini unanitazama ukiwa kwa nyumba yako Nairobi, unanitazama ukiwa Kakamega, unanitazama ukiwa Kimilili, unanitazama ukiwa kule Meru, unanitazama ukiwa Kiapu na Muranga. Mahali popote unaiangalia ukiwa nyumba yako, hii kanisa iko Embu Town. Ukifika Embu County, ni kwa mheshimiwa anaitwa Wapora, utakuja na utabarikiwa sana na Bwana. Ukifika Embu Town hapo, utauliza Shauri ni wapi, kule watu walikuwa nakunywa pombe sana. Utaonyeshwa Shauri iko wapi, hapo ndio kanisa iko. Tuko huko, kulikuwa kuna kunywa pombe, lakini watu walibadilika wakaingia kwa wokovu. Tuko kwa nyumba na Bwana siku ya leo, hatuko kwa pombe, tulibadilishwa na Jehova, tuko kwa nyumba na Bwana. Kwa hivyo nimekualika sana ukuje. Ibada yetu tunaanza saa 12 mpaka saa 11 kamili asubuhi, mpaka saa 7:30 ama saa 8 siku ya Jumapili. Siku ya Tuesday tuko na liba, tuko na hapa, tuko na maombi ya huduma kuanzia saa 11. Hii ni huduma ile ya kuombea watu moja kwa moja moja. Tumekualika hapa kwa huduma kuanzia hapa saa 11 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili, hapo ndio tunamalizia. Tumekualika siku ya Ijumaa tena, tuko na huduma hapa siku ya Ijumaa, tuko na huduma, maombi ya huduma. Tunakualika kuanzia saa 11 kamili asubuhi mpaka saa 7. Kuja na usichelewe, na Mungu atakubariki sana na kutenda mambo mazuri. Kuja utafute uso, uso wa Yesu. Mimi nimekuasha na neno, tukiingia kwa neno la Mungu. Jaribu Yesu. Pengine umejaribu watu wameshindwa, pengine umejaribu washawi imezidikana, pengine umejaribu madaktari imezidikana. Jaribu Yesu Kristo na hata kuleta dawa. Na ubarikiwe sana. Tunaingia kwenye kitabu cha Waibrania, soma nami uko nyumbani. Kitabu cha Waibrania, kitabu cha Waibrania, na utabarikiwa sana na Mungu. 8, kitabu cha Waibrania 8 mstari wake ni wa 13, na utabarikiwa sana na Bwana. Na Mungu akushukuru sana, wewe unatuma SMS zako kwa sababu ya prayer request, tunasipokea tunakurudishia.
uendelee kutuma. Kama unasikia kuna kitu kinakusumbua, tutaomba endelea kutuma. Tunaona mingi sana na Mungu atakubariki sana. Na hiyo namba unaona hapo chini sio ya kupiga, hiyo hapo iko kwa runinga inapita hapo, unaiona hapo, ni ya kuandika SMS peke yake ya prayer request. Usishinde ukipiga, sababu saa nyingine tuko kwa maombi, tuko kwa kanisa maombi, hatutashukua. Andika prayer request yako na tukisoma tutakuombea na tutakurudishia hiyo message, na utabarikiwa sana na Bwana, na Mungu anakubariki sana na atakutenda mambo mazuri sana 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 sana. Haya, na ubarikiwe sana. Tunasoma Waebrania 8 mstari wake ni wa 13. Inasema hivi: kwa kusema juu ya agano jipya, Mungu alishakaza lile la kwanza, na chochote kinachoshakaa na kuwa kikuu kikuu kikatoweka. Karibuni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Leo tunaongea kuhusu agano jipya. Na mimi najua ya kwamba utaelewa agano jipya ni nini kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaongea kuhusu agano jipya. Mwambie tena new covenant. New covenant. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunaongea kuhusu a new covenant with God. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe na agano jipya kwa Bwana. Ama tuingie kwa agano jipya kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali tumesoma, mnakumbuka kule nyakati zile za Musa, kuna agano Mungu alikuwa ameweka na Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna agano, unajua washalikwambia Biblia inasema watu wawili hawezi wakawenda kwa njia moja wasipokuwa na agano katikati yao, ama wasipokuwa na makubaliano. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi ukapelekana na Mungu kama wewe hauna covenant na Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu kile nakukutaka ni ahadi aliyoahidi watoto wake. Ile covenant aliweka na wewe, ukienda mbele za Bwana, Mungu anakukutaka ile covenant. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa Israeli wakiingia kwa shida na wafanya mambo mabaya na wainamia miungu ya sanamu, wakati wameenda mbele za Bwana kulia, Biblia inasema Mungu alikuwa anakumbuka ile covenant aliyoweka. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anakumbuka ile agano aliyoweka na hao watu, anawatoa kwa mashida. Bwana Yesu apewe sifa. Nayo sasa Biblia hapa tunasoma inasema hivi, hapa ni kuhusu the new covenant ile imeletwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo nataka nihokee kwa agano, niseme agano lote la kale Biblia inasema litoweke kabisa na kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Covenant yote ya kitambo, hivyo ni Biblia Kiingereza inasema ya kwamba hivi karibuni hizo covenant zote za kitambo zitoweke kabisa na kabisa. Kwa sababu kupitia kwa Yesu Kristo ametuunganisha kwa agano jipya kwa maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. New covenant. Ambia kwa mwenzako new covenant. New covenant. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie wewe hutembei na covenant ya Musa. Wewe hutembei na covenant ya Musa. Wewe unatembea na covenant of the blood of Jesus Christ. Wewe unatembea na covenant of the blood of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna agano lingine la Yesu Kristo. Washa lile la Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hivi ya kwamba kupitia kwa Yesu Kristo alituunganisha kwa agano jipya. Na lile agano lingine ambalo lilikuwa mzee kuukuu. Unasikia pia Biblia imesema kuukuu inakuja kutoweka hivi karibuni. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna mambo mengi sana covenant ya kwanza ilikuwa nayo, lakini ya Yesu Kristo ilikuwa ni ya neema. Bwana Yesu apewe sifa. Ile ya kwanza ilikuwa ngumu, na wakati wanadamu walishindwa kuitekeleza, Mungu akaona alete Yesu Kristo tuweze kupata agano lingine na Bwana. Sikiliza nikwambie jambo moja. Agano la kwanza sisi tulikuwa tumesahaulika. Bwana Yesu apewe sifa. Ile agano ya kwanza ile ya Musa, mataifa walikuwa wamesahaulika. Wewe ni mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaunganishwa na Yesu Kristo, ndiye ametuunganisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ile covenant ya kwanza sisi tulikuwa nje, lakini wakati Yesu amekuja na agano jipya, tunakumbukwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nataka niongee kuhusu agano la Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Kwa sababu kama hii agano liko ndani yako, wewe uko na uwezo, wewe uko na nguvu, wewe uko na mamlaka, unaweza fanya chochote kile kinatokana kwa Jehova. Bwana Yesu apewe sifa. Agano la kwanza lilikuwa sana sana la makuhani, ndio walikuwa wanaingia mbele za Bwana.
nimetukumbuka majina yetu. Ile ya kwanza tulisahaulika, ile ya kwanza mali yetu ikasahaulika, maisha yetu ikasahaulika, lakini kupitia kwa kuja kwa Yesu anasema ni covenant. Bwana Yesu ambaye ziba nikiingia ndani yako, covenant ya kwanza ile ya kitambo inatoweka toweka. Bwana Yesu ambaye ziba leo naongea kuhusu covenant of God. Ama covenant ile imeletwa na Yesu Kristo, kwa sababu anasema hivyo kupitia kwa ile agano sisi tulikupukwa. Haleluya. Kupitia kwa ile agano tunafanya kuitisha baraka za kimungu kupitia kwa agano jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo ndiye mtamu kushinda wote. Haleluya. Malaika hawakeweza, kerubi hawakeweza, maserafi hawakeweza, Mikaeli hawakeweza, lakini Yesu Kristo tulitumiwa mtu mmoja kwa kufanya tukumbuko kwa maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia nikuambie, kuna agano la damu ya Yesu, na kama uko ndani ya agano la damu ya Yesu, agano la damu ya Yesu linakumbuka maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia nikuambie, watu walikuonea kitisho wakakuweka kwa maagano ya shetani, wengine wakakuonea kitisho wakakupeleka kwa agano la shetani bila washawi na waganga, wakaweka covenant mahali pale, wakasema huyo hata faulu wataendelea, wakasema tumemumaliza, lakini hawakujua kulikuwa na agano la damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kulikuwa na agano la damu ya Yesu, walisahau kujua Yesu hakukuja tu kama mtu, alileta good news. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema hivi, kupitia kwa agano la kwanza hiyo mambo yake makuu makuu inapotea. Tunapoingia kwa agano la damu ya Yesu, pale tunapokea kile kilicho chetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe ni mtoto wa Bwana, wewe Bwana amekuweka kwa agano la damu yake. Naambia watu wa Mungu, hata wewe unaniangalia kwa TV, kimbilia kwa agano la Yesu Kristo. Kwa madhabahu ya damu ya Yesu, hata kama kansa inaua watu, kwa madhabahu ya damu ya Yesu haitakuona, kansa haitakuona, magonjwa haitakuona, shida haitakuona. The covenant, the blood of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Visha mwili wako kwa madhabahu ya damu ya Yesu Kristo. Visha maisha yako kwa madhabahu ya damu ya Yesu Kristo, kwa sababu kuna agano. Naongelesha mtu mahali hapa anayefuatwa na covenant na shetani, nimwambie kuna ingine imebaki, usikufe moyo. Ingine mbe imekuja inaitwa ya Yesu Kristo, alisema yao akaweka silaha zao, lakini Yesu anasema hivi, kutafuta kilichopotea, kilichosahaulika. Shetani na jeshi lake na compound zake zote wanaogopa damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza nikwambie, watu wote aliye kwa covenant ya damu ya Yesu, hata washawi wakuinukie, wewe umelindwa na madhabahu ya Yesu, hata waganga wakuinukie, wewe umelindwa na madhabahu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea asubuhi ya leo, nikwambie siku ya leo, ingia kwa madhabahu, ingia kwa agano na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo agano likikuja kwako linapomoa covenant zingine zote. Bwana Yesu apewe sifa. Agano la Yesu Kristo likiingia kwa maisha yako, ulikuwa utabaliwa kaburi, inapasua miamba ya kaburi. Bwana Yesu apewe sifa. Ingia kwa damu ya Yesu. Shetani anaogopa damu ya Yesu. Mahali kuna damu ya Yesu, mapepo imefika kanyanga. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakutangazia leo, kuna agano washa hiyo walikuwekea. Sikiliza nikwambie hivi, kama umebeba madhabahu ya damu ya Yesu Kristo ndani yako, sikia nikwambie hivi, hata ukiingia kwa zile biashara zinakufanga wewe, kwa sababu kuna madhabahu ya uhai, zile biashara zinaanza kuenea tena. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu kuna agano pale. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea kuhusu agano jipya kwa maisha yako. Fata agano na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Pengine hujajua uwezo wa nguvu za damu ya Yesu.
Pengine hujui madhabahu ya damu ya Yesu iko na uwezo. Mtu nasikia hapa nikianza maombi na afya na Mungu. Nimeweka kwanza nimeinua madhabahu ya damu ya Yesu Kristo mahali hapa. Saa 11 Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu najua hiyo hauwezi. Hata kama utaenda kusimu hauwezi. Hata uende kwa madevo wote pa hauwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata utupeleke shimo gani hautuwezi. Kwa sababu tuko na agano. Damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni agano liko na uwezo. Kwa sababu Yesu kuingia pale makaburini. Anakuta watu waliokufa na wakasareka. Kuingia kule ndani. Kaburi linaanza kupasuka. Kupasuka. Watakatifu wanaanza kupaa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukelesha wewe. Patana na agano la Yesu Kristo. Ndani ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna agano lingine. Shalile la kwanza. Unajua wanapeleka wakipeleka hii. Wanaenda wanatoa vitu zao. Na kuna kuwekwa kule covenant kule. Kwa madhabahu za shetani. Wanasema huyo hata akikuja ashike milioni moja. China masikini alitakuja kutoka kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema wanapeleka nguo yako wakisema unafaa kivaa hiyo. Wewe utaishi kwa mashida na mateso. Lakini nataka nikutie moyo ujue ya kwamba wewe ni mshindi. Ya kwamba kuna agano lingine jipya. Lililo na uwezo na lililo na mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kupeleka kwa kifaina. Na watoe kajuna na wabadilishe. Na wainamisha Biblia waeke covenant na mizimu. Waseme ya kwamba wamekumalisha. Lakini aliye na madhabahu ya damu ya Yesu Kristo ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wakibadilisha. Wewe utaendelea. Hata wakikuombea maombi machafu. Wewe utaendelea. Hata wakikuinukia. Wewe utaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Nami nakwambia siku ya leo. It doesn't matter. Wewe covenant yako ilikuwa inasema aje. Waliweka ilikuwa inasema nini? Hiyo waliokea ilikuwa inasema nini? Hiyo walikuwekea ilikuwa inasema nini? Na anasema kupitia kwa agano la Yesu hapo na zingine zote sinapotea potea. Jina la Bwana Yesu apewe sifa. Sinapotea potea potea potea. Haleluya. Amen. Nataka nikwambie siku ya leo. Wewe sijui wewe nani amekuwekea maagano. Wengine mulieta na maboyfriend zenu. Mukaweka covenant mukakatana mikono mukakunywa damu. Mukaweka covenant na shetani. Wengine waliambiwa na maboyfriend zao. Ya kwamba wewe uvae suruali yake ya ndani na huyu avae yako. Muweke covenant. Ati msije mukahashana. Nawaambia muliweka covenant kwa mizimu. Bwana Yesu apewe sifa. Weka covenant na agano la damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Weka agano ya Yesu Kristo. Kuna agano la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema Waibrania hivi. Ya kwamba kupitia hiyo agano watoto wa Bwana wanapokea baraka zao. Wanapokea baraka zao kupitia hiyo madhabahu. Kupitia hiyo madhabahu ya damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hakutawaonekana mwingine mkubwa kama Yesu. Watu wameinamia Buddha. Hatafikia Yesu milele. Watu wameinua ule mwinukia. Wanainamia ule mwingine aleta washifa. Lakini hakuna ataweza kufikia Yesu Kristo. Mimi nakwambia siku ya leo. Sikia nikwambie. Ikia na miguu miwili kwa madhabahu ya damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu utashangaza watu. Unajua wakati Yesu anatembea. Wakati Yesu anafanyia watoto wake kazi. Watu hawajui vile kunaendelea. Mimi nimekuja kutangaza kwa maisha yako. Ya kwamba kuna agano lingine. Washa hiyo watu wanajua. Washa hiyo watu wanaongea. Washa hiyo watu wanasema. Kuna madhabahu ingine sister. Hiyo ya kwanza ilituteza. Hiyo ya kwanza ilitukataa. Hiyo ya kwanza ilitukataa. Na tukafukwa kabisa. Lakini kupitia kwa Yesu. Anasema nimewaletea agano jipya. Agano jipya ya Mungu. Kwa maisha yenu. Waliyesahaulika. Nimewaletea agano jipya. Waliokuwa mateso. Nimewaletea agano jipya. Waliokuwa vita. Nimewaletea agano jipya. Waliosongwa. Nimewaletea agano jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu ya damu ya Yesu. Haiwezi kaongea usikaweza na ugonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia hata wale wanatuangalia.
kuangalia. Washeni kutazamia pesa yenu. Ikieni kwa madhabahu ya damu ya Yesu. Kwa sababu iko na uwezo. Washaneni na pesa yenu. Washaneni na golofa yenu. Kwenda napo sio suluhisho. Kenya kuna madhabahu ya Bwana. Kibilieni kwa madhabahu ya Kristo. Iko na uwezo wa kuponya. Iko na uwezo wa kukumbuka. Iko na uwezo wa kuinua. Iko na uwezo wa kubariki. Iko na uwezo wa kuponya. Madhabahu ya damu ya Yesu. Ukifika kwa nyumba unawaambia, "Hii watoto wangu, I covenant to you with the blood of Jesus." Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama maisha imekataa, unaiongelesha, unaiambia maisha yangu, "I covenant to you with the blood of Jesus." Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Agano, agano la damu ya Yesu kwa maisha yako. Na mimi nataka nikwambie mpendwa usiogope. Mpendwa usiogope hata ukitembea. Kwa sababu hata kama sisi hatutakukumbuka. Hakuna kitu Mungu anakumbukaka kama agano. Amen. Agano, agano. Agano lilikuwa linafanya Waisraeli wafanye usherati kabisa. Wainamie miungu ya sanamu. Lakini wakiona shida zao waende pele za Bwana wainue mikono. Bwana anakumbuka agano lake. Amen. Washanikwambia hivi. Amen. Yule anaitanishwa na Yesu. Apia Bwana akumbuke agano la damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na mimi nawaambia wale wote wananisikiliza leo. Kwanza haifai kunua mtu akiwa damu ya kwa damu ya Yesu. Hallelujah. Ugonjwa wa kisukari haufai kuua mtu aliye ndani ya agano la damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ajali ya mapepo haifai kuua mtu akiwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wakati mwingine na upaga na apia Mungu. Wewe Bwana najua siku moja ya masiku utanipatia mabiashara. Najua utanipatia magari. Najua utanipatia mashamba. Lakini kwa sababu najua shetani anaziona hizo mashamba zangu. I covenant with the blood of Jesus. Hiyo magari zangu. I covenant with the blood of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wewe weka agano hata kwa mwili wako. Haleluya. Ukitembea hivi uko ndani ya agano la damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Unajua washirini wapi? Hii kansa inaua watu ni pepo. Kabisa. Si ati ni ugonjwa, ati jimu nasema ni ugonjwa. Na unaona saa hii shetani aone kama amewini kwa nchi yetu. Kila mtu yoyote akifuna mahali anaanza kushtuka. Amesema amepatwa na nini? Kansa. Amepatwa na kansa. Lakini washeni tuinue madhabahu ya damu ya Yesu. Kabisa. Kwa sababu kitu moja najua. Mungu hajawahi aibisha watoto wake. Na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na Mungu sio mwongo. Mungu sio mwongo. Mungu sio mwongo. Akisema anaponya. Anaponya. Jehova anajua kuponya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Jehova akisema anabariki. Anajua kubariki. Amen. Jehova akisema anajua kutetea. Anatetea watoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. God is not a liar. No, it's not a man. That he can lie. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mungu si kama mwanadamu. Kabisa. Aseme kitu ashindwe na kutimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ujiweke kwa agano la damu ya Yesu. Kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ukiamka asubuhi wewe unaniangalia kwa TV. Apia Bwana. Apia Yesu. Amen. I covenanted my kingdom with the blood of Jesus. Hata kama shetani alikuwa ametangaza kuna maajali. Wewe ukiwa ndani ya damu ya Yesu. Amen. Ukiingia hiyo kwa hiyo gari. Unaokoa watu wote walio kwa hiyo gari. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa wote. Haleluya. Amen. Kule kulikuwa kushomeka na kwa hiyo ofisi. Ukiingia kwa hiyo ofisi, ile covenant ya damu ya Yesu inazima ile miale yote ya moto. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hakuna kitu kiko na uwezo na mamlaka kama uwezo wa damu ya Yesu. Amen. Na wakati unaenda kuinua kuficha madhabahu ya shetani, kitu ya kwanza unainua ni madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tunasikia asubuhi wala ananisikia nikianza mambo saa 11 hapa. Nainua kama madhabahu ya Yesu kwanza. Nainua kabisa nikisikia kwamba sasa iko sawa, nimeinua iko sawa. Amen. Sasa naanza kuombea watu wale wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa sababu kama utaenda kwa safari na una mauna mahali ambapo umekanyaga, kule unaweza kuwatakiwa. Wakati mwanajeshi ametumwa
Somali. Yeah. Kuna mtu anaitwa Shifu, sijui Shifu wote. Ule mkubwa wao. Anawapiaga wewe utaenda mahali fulani, yes. Wewe utaenda mahali fulani. Yeah. Wewe ukienda kwa vita, yes. Ulitumwa na nani kama hukutoka kwa madhabahu ya damu ya Yesu? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na ujue kwa madhabahu ya damu ya Yesu Kristo kiingia kwa shida. Yeah. Ile madhabahu inakuvutana inakusimamisha. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ukienda kushoka ukiwa kwa vita, yeah. Ile madhabahu iko na neema. Yes. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Haleluya. Nimekuongelesha kuhusu madhabahu. Yes. Amen. Ya damu ya Yesu Kristo. Amen. Iliyo na uwezo wa kuondoa dhambi. Amen. Hebu niangalie wewe sister, wewe umetoa mimba 10. Kwa sababu najua utaniona kwa TV leo. Wewe hii mimba umetoa 10 ukienda mbele za Bwana utubu na utolee Mungu sacrifice. Kuna madhabahu ya Yesu Kristo inayotoleaga mtu shida. Lakini nakwambia nimekusamehe na usifanye hivyo tena. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wewe uliona kama umekataliwa. Kuna madhabahu ya Yesu Kristo. Yes. Na wewe inakukosha uingie ndani kukupuke. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ninakwambia hivi kwa jina la Yesu Kristo nikimalizia. Amen. Jikonekti na madhabahu ya damu ya Yesu Kristo kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Jikonekti kwa madhabahu ya damu ya Yesu Kristo. Amen. Kwa maisha yako. Amen. Unataka kupokea ushindi wa Bwana? Yes. Jikonekti na madhabahu ya damu ya Yesu. Yes. Unataka kuvuruka kwa maisha yako? Yes. Jikonekti na imani ya Paulo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ya hicho kushindwa ni kusema nini? Yeah. Kushindwa kinakuwa kwako kwa mdomo wako na panganga zako. Yeah. Lakini madhabahu ya damu ya Yesu Kristo haijawahi kushindwa ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hiyo ndiko roho hiyo iko hapo ni kuuga ate. Haijui. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Haleluya. Kija nikupatie mfano mmoja. Yeah. Lazarus wakati alikufa. Yeah. Biblia inasema kwa sababu alikuwa rafiki ya Yesu. Sio Biblia inasema? Ndio. Yakobo wakati Yesu alitumaniwa aende Lazarus ni mgonjwa. Alikaa mpaka Lazaro akakufa na akamaliza siku ngapi? Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie uwezo uliye kwa madhabahu hii. Ndio. Kwa sababu hata kama ulikufa miaka 10. Ndio. Ulikufa maisha yako ya kiroho miaka 10 iko na uwezo wa kuinua tena. Haleluya. Hata kama ulirogwa miaka yako yote choki umerogwa. Ndio. Madhabahu ya damu ya Yesu Kristo iko na uwezo wa kukutoa kwa hiyo kiroho. Haleluya. Na hiyo madhabahu iko na uwezo wa kuokoa mtu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sikiliza nikwambie. Yesu alikuwa anajua ya kwamba kile nimebeba washa kwanza waoponese. Tu acha wale maadui walikuwa warasaro wafurahie siku ngapi? 4. Na hivyo ndio Mungu anafanya kwa maisha yenu. Amen. Amepatia maadui zako kwanza wakusheke kidogo. Kidogo. Kwanza amewapatia tu muda wakusheke. Ah. Wakuongee kabisa. Wakusheke. Ndio. Wakuongee. Yeah. Wakusheke. Yeah. Amewapatia muda kabisa. Kwa sababu Mungu anakuwa na wakati wake. Ndio. Wanadamu anakuwa na wakati wake. Amen. Amepatia maadui zako muda. Ndio. Kwanza wakusheke. Yeah. Washeke kabisa kwa hiyo ugonjwa. Kabisa. Kwanza washeke kabisa kwa hiyo mashida ya madeni. Yeah. Kwanza washeke kabisa kwa sababu watoto wamefukuzwa shule. Yeah. Amewapatia muda. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Yesu alipatia wale watu muda. Ndio. Kwa wale wanapenda kukula mshele ya mataka kwanza wakule washibe. Washibe kabisa. Wale wanataka kukunywa chai ya mataka wakunywe washibe. Washibe. Ndio Yesu. Kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa watazamaji wa Meru TV, kwa majina naitwa Martin Mwangi, mheshimiwa wa vijana hapa katika kaunti ya Embu. Tunataka kuwashukuru wale mlikuwa mnatazama kipindi ya leo. Najua kipindi imewabariki na Mungu ataendelea kuonekania. Na kabla tujafunga kipindi, uko pale utamuamini Mungu, nataka kupatia hii nafasi uombe nami, kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa wale ambao walimuamini aliwapatia uwezo wa kuitwa wana wake. So funga macho mahali huko na unidhili maombi nyuma yangu. Bwana Mungu, naja mbele zako, nimekiri mimi ni mwenye dhambi, naomba ufute jina yangu kwa kitabu ya mauti na uandike jina yangu kwa kitabu ya uzima. Mungu Baba, naomba uendelee kunibariki, unionekanie. Kwa wale ambao umeomba hiyo ombi, umeokoka, tafuta ile kanisa ambayo itahubiriwa jina la Mungu, uende hapo na Mungu ataendelea kuwabariki. Mungu awabariki. Huyu ndiye MCA ambaye tunatarajia hapa Embu County 2024. Mungu awabariki.